Lakini jambo la kweli na la maana kwenye vyama vya ushirika. Ushirika ni umoja wa watu wenye hali za kawaida walioungana kwa pamoja ili wapate nguvu ya kukabiliana na soko na hatimaye waweze kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja ndani ya ushirika huo. Wakubwa mabepari, matajiri wakubwa duniani na nchi nyingine mnazozijua zenye uchumi mkubwa zinaungana ili ziweze kuwa na mfumo wa pamoja wa kukabiliana na mtu ambaye hajajiunga. Vyama vya ushirika, kama nia yake ni hiyo ya kuwasaidia watu walio maskini kuwatoa kwenye hali zao na kuboresha maisha yao, wale walio viongozi wa vyama vya ushirika tubebe maono hayo ya kuvifanya vyama vya ushirika viweze kukwamua maisha ya watu wetu. Watanzania wanachohitaji, wanahitaji kuona vyama vya ushirika vitakavyotafsiri hali zao kuwa bora. Wasingependa kuona viongozi peke yake wananufaika na wao wanabaki kuwa maskini.